5. Tuliambizana. Tuliambizana tusishike simu za wapenzi tuaminiani. Wolenda kushikani. Aliacha kidogo kiangia bafuna faka sawa kipiga loki da. Hata mini getu pia jicho na mimi. Haya ndo mapenzi ya Romeo na Juliet. Complete na Vivian, Nenga na Nandi. Na haya ndo ya Pik na Shakira. Aikana na Real, Janja na Irene. Mnaza kwa kukonyezana, mara mnaza kupendana. Haya mnaza tekenyana, ghafla mnaza kugombana. Mwisho wake mnapatana, sometime mnashindikana. Mnachagua ku move on, amuwe mnakumbukana. Na wewe kuish bila yeni kama chupa chai sio na mfuniko. Nude lake alishoneki kumechanwa na Gillette. Unaisha huku mwenzako na enjoy dying slowly like a cigarette. Anekutaka umtaki, unemtaka umpati. Na wiko busy, kumbembeleza mbaya mtaki. Kwa hiyo mshiriki mwenye namba 00 8 4 Leonard, hongera sana. Wewe umepata tiketi ya kwenda Da. Gaspar, asante sana kwa kushiriki. Nakutakia kila la heri.